Hii ni Dira Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Katika kukabiliana na soko la kuuzia mazao ya wakulima nchini Tanzania, maonyesho maalum yafanyika kunadi bidhaa zao. Hii ni Dira Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zohra Yunus. Mwamko wa watu kugeukia kilimo kama njia kuu ya kujipatia kipato unaendelea kukua kila uchao. Lakini moja changamoto kubwa inawakabili wakulima wengi ni upatikanaji wa masoko ya uhakika. Tangu jana nchini Tanzania katika viwanja vya chuo kikuu cha Dar es Salaam kumekuwa na maonyesho yajulikanayo kama Mkulima Market. Sasa je, hii ndio itakuwa suluhisho la masoko kwa wakulima? Sami Awami ana taarifa zaidi kutoka Dar es Salaam. Wanasema fahari ya macho haifilisi duka. Wanunuaji wengi wamepata fursa ya kutembelea gulio hili na si kujionea tu bidhaa zilizopo hapa, lakini pia kupata elimu ya kina juu ya bidhaa hizo. Na kwa kweli, pamekuwa na bidhaa karibu ya kila aina, kuanzia matunda, mboga mboga, dawa na hata samaki aina ya kambale. Na waandaaji wa soko hili wamefanikiwa kulifikia kundi la walaji ambalo si rahisi kulifikia mara nyingi. Maonyesho hayo yanapofanyika mara nyingi tabaka la kati haliendi kwa sababu lipo kazini au limeshikwa kwenye biashara. Kwa hiyo hapa ni eneo ambalo angalau wateja wengi ni tabaka la kati, wale watu wanaofanya kazi ofisini muda mrefu. Kwa hiyo wanapita hapa baada ya muda wa kazi, wanaona bidhaa wananunua. Lakini waandaaji hawa pia walifanya juhudi ya kuwafikia na kuwaalika wakulima walio nje ya Dar es Salaam. Na hii si tu kuwasaidia kupanua masoko yao, lakini pia kuwafumbua macho juu ya aina ya bidhaa ambazo walaji wengi huzipendelea. Hakuna shaka kwamba masoko kama haya yanatoa fursa ya pekee kabisa kwa wakulima, lakini pia hata kwa wanunuzi wa bidhaa za wakulima, kwa sababu kwa kweli kuna bidhaa za kila aina. Pembeni hapa kuna mkojo wa sungura, naambiwa ni mzuri sana kwa mbolea. Lakini pia muda sio mrefu nilikuwa katika banda moja na nimempewa dawa hii, naambiwa ni dawa ya mvi. Kaniambia kwamba nikitumia hii basi itatatua matatizo yangu yote ya mvi hapa. Na kwa wakulima ambao nimezungumza nao, kwa kweli wameshuhudia kwamba kwa siku chache ambazo wamekuepo hapa, masoko haya umeona kwamba inawezekana yakawa ndio fursa ya wao kutatua changamoto za upatikanaji wa masoko ya bidhaa za kilimo. Leo ilikuwa siku ya pili tu ya soko, lakini wakulima hawa wameniambia wameiona tofauti. Namshukuru Mungu kwamba nilipofika hapa Mkulima Market imebamba, nimefurahi kwa sababu wanaopita wengi ni waelewa. Alafu kuna mwamko mkubwa sana umekuja. Ingawa mara yake ya kwanza, mimi naombea tena na Mwenyezi Mungu na mwakani pia ianzishe, nafikiri itakuwa kubwa zaidi ya hii. Sababu limetutambulisha. Limetutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Limetuletea masoko mazuri. Watu wanakuja wengi, wananunua kwa wingi. Tuna sio biashara ya kuku tu ambayo inauza kijiji, kuna biashara nyingine ziko nyingi tu hapa. Kilimo kinachangia kiasi cha nusu ya pato la taifa, lakini kinachangia pia 95% ya mahitaji ya chakula nchini. Wakati huo huo, robo tatu ya bidhaa zinazouzwa nje ya nchi ni za kilimo, huku kilimo kikiendelea kutoa ajira kwa 75% ya Watanzania. Kwa maneno mengine, ikiwa juhudi kama hizi zitakuwa endelevu, basi sekta hii nyeti itaimarika na kunufaisha wengi. Sami Awami, BBC, Dar es Salaam. Tutamcheki Sami mwakani kama hizo mvi zimetoweka.